Kate, nimesikia ukisema Ruto ni mali legit. Ni legit. Hiyo ni upuzi. Sasa wewe unalalamika kama nani? Nataka kusema hivi. Usinipeleke mbio. So you mean Ruto alikufika hapo mahali ndo unamuita mali legit? Amekuwa mahali pale. Akifanya? Kutekeleza shughuli. Waligula. Na hiyo mali ilikuwa ishawahi funguliwa ama? Haikuwahi funguliwa. Kwa hivyo ni Ruto alifungua. Allah! Allah! Ay. Hey, y'all, come look at this. Sasa Juketa amekataliwa na DP, tumpeane kwa Pasta Nganga. Hii guni atapeleka wapi na wewe? What? Hii guni atapeleka wapi na wewe? Aniwachie! Hata tunangangana na mzee wa janta Atwoli yako hapa, tumpeane kwake. Simbo! Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.